Ah, ni aje ulo. Nisikia kimya manu na seno ni leo bwana. Mimi na acha nikwambie mimi leo naekeza 10k Manchester United kichwa. Lazima niomoke bwana. History as last stack. Mimi lazima niomoke. Kabisa. Eh. Ni aje be. Stop it. Kwa nini? Kwa nini bwana za kama tu niambi unakuja? Kwa nini ulifanyia aje wewe? Kwa nini ulifanya aje? Sijapata periods zangu, ulifanya aje? Period, periodic table ama? Nasema period wacha ujinga, periods. Periods. Period. Namaanisha sijanyesha, sijanyesha. Sio unataka pia kukodraya kujanyesha. Wacha ujinga, sijanyesha. Sio ujanyesha aje kupia kudanii, kudanini? Nafaa kunyesha 28 sijanyesha 28. Sasa kunyesha 20 years, mshahara pia inachelewa hata na wiki moja. Sasa unaniambia nini hizo? Na si ni hivyo, mshahara pia inachelewa. Sijanyesha babe, nikani kona bora. Sasa mimi ni Mungu tengeze mvua kwako inyeshe. Ah. Ni madem na sijimu na kwanga aje, nipeze huko. Wanaume ni umbwa tu, wanaume ni wajinga.